Miaka mingi imepita tangu Vera Sidika na Otile Brown wawe pamoja. Tunafahamu kwamba hawa walikuwa ma lovebirds na wengi walipendezwa na mapenzi ya wawili hao, sio Instagram, sio Facebook, sio YouTube. Every mitandao ya kijamii basi ilikuwa ni mapenzi baada ya mapenzi yake Otile Brown na Vera Sidika, paka Otile Brown kumshirikisha Vera katika video na kuwa vixen, ambao video hiyo basi ilipata mapokezi makubwa na walitrend sana dunia nzima na East Africa kiujumla, na walikuwa ni kiongeleo cha watu, sio mwezi tu bali hadi miaka na mikaka. Na Otile Brown kumbukumbu hizo bado wanazo katika interview ambao alipiga juzi, basi ameweka wazi kwamba kuja kwa Vera Sidika katika maisha yake basi kulikuwa ni kitu cha mafanikio kwa Otile Brown, kwa sababu Vera Sidika alipeperusha umaarufu sana wa Otile Brown na kari yake ya kimuziki ikakuwa ya kitofauti sana, ambapo Otile Brown mwenyewe alishtuka kwa sababu alikuwa akitoa ngoma ni hit song, akitoa ngoma ni hit song, kwa sababu ni mtu ambao alikuwa anafuatiliwa sana akiwa na Vera Sidika. Hii ameweka wazi na kumshukuru Vera Sidika kwa kuja kwa maisha yake na kumsaidia kariera yake kupepea, kwa sababu sio uongo, Otile Brown wakati huo alikuwa ni wa moto, akitoa ngoma ni hatari. Na unaweza changia katika comment section kuhusu hicho cha Otile Brown na Vera Sidika. Je, ungependa warudiane? Je, ulikuwa unapenda uhusiano wao? Na je, Otile Brown baada ya kuachana na Vera yuko vile ambavyo alikuwa zamani, ama kwa sasa amerudi chini kikaria? Kama una mengi ya kusema, drop your comment. Mimi ni wako Melvin, asante kwa kunipa muda wako. Mwenyezi Mungu akubariki.